ni mfanyabiashara mama ambaye nilikuwa ninauza mboga. Wee. Wakilidanganya kwamba eti mama mboga ataokolewa. Boto lakini mama. kwa sasa msikize. Kwa sasa navutiwa chini kama takataka. Muuni wakinipata hawataki kuniona mimi. Wee. Na vile mnavyoniona hivi unaona paka hata vidole nimejikatakata sababu akimbia na mamizigo ovyo ovyo tauni hii. Alafu kitu cha kushangaza ambacho mimi nataka kuuliza Bwana Ruto wewe na wabunge wako, sasa ndipo hata kama mko kwenye mitanda kwenye runinga muangalie Nakuru County tumeoza. Mnatudanganya, mnatutumia kama tissue paper. Alafu sasa hivi mnakuja na sala za kusema kwamba nataka mtujengee manyumba. Hatuna haja na manyumba. Ushuru mnaotuongezea mnataka sisi tutoe wapi? Mnataka tutoe wapi sisi? Mama mboga kama mimi, nitatoa hiyo pesa ya kulipa ni watolee wapi? Nyie mnapo nyie dukani mkate ndio kama shilingi 100 na nyie mnaona shilingi 100. Mimi mama mboga sina uwezo wa kununua huo mkate. Nikitoka haja na tumzigo wangu angaweza kuhangaika huko na kule. Muni ndo waona nivuta chini. Alafu ulinatoa nani? Sera zako hizo ziuza ndo waweze kupata kura. Ni za uongo, hamna sera ambayo uliyoizungumza ambayo imeweza kutimia kama jinsi ulivyosema. Kwa hiyo Bwana Ruto, ukiwa kama rais wa nchi hii, si kama ulichaguliwa na wananchi ama ulichaguliwa na hao wabunge wako, ebu acheni utapeli, hudumieni mwananchi kutoka mwanzo jinsi ulivyotuambia hata kuanzia chini. Unaona sasa hivi tunavyotembea hivi, mimi mama, mimi sina bwana, unaniambia nyumba ndio utaamka mimi nile mimi sina, nina watoto sasa hivi watoto wangu hata hawasomi, sina school, sina nini, nataka niende wapi? Ninataka nijiuze wapi? Miaka yangu kujiuza mimi mama mzee, hata nikijiuza wao ndio mwenyewe labda uje uninunue. Yayo kwa sababu ninasema na uchungu mwingi sana, kwa sababu mambo uliyoyaongea huku hujatimiza jambo lolote, bali ni mdomo na wabunge wako. Alafu umenua wabunge wako, nisikiliza Bwana Ruto, hata ukiwa popote ulipo na wabunge wako unanunua, umenua wabunge wako, unajifanya fanye eti au wabunge tu wamepitisha nini? Kwani wabunge ndio kuchagua ama mwananchi kama mimi na wengine ndio tulikuchagua? Hebu kaa chini utafakari hayo maushuru, nataka kuongeza hayo kwanza. Ni hayo.